baada ya muda mrefu kidogo kumuona kwamba Esma amejeka nje kabisa na kile ambacho kwa kinaendelea katika sakata la mama Dangote pamoja na mzee Abdul. Sasa hivi kama Esma Pranam amerudi tena na kujionyesha kuwa yupo bega kwa bega na mama Dangote kwa ajili ya kumuangamiza mzee Abdul. Na hii imetokea baada ya vijembe ambavyo alikuwa na posti Esma kupitia Instagram page yake ama IG yake. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya mzee Abdul pamoja na familia yake mama Dangote. Of course, mzee Abdul pale ambapo alikuwa ametemwa kabisa kwenye familia yake Diamond, basi akaamua ajishughulishe na kitu ambacho anakifanya kupitia mitandao ya kijamii inazungumzia IG yake, kuposti matangazo ambayo labda anaweza akapata chochote kitu pale kutokana na kile ambacho anakifanya. Of course, kile ambacho anakifanya mzee Abdul pia kuna namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa yeye yuko tofauti kabisa na Mkoshamti ambaye anaonekana kabisa yuko pale kwa ajili ya kujipatia maslahi kwa mama Dangote. Lakini pia anaonekana kabisa Mkoshamti ajitumi kama ambavyo anajituma mzee mzima mzee Abdul. Kwa hiyo mambo kani mengi na unaona hususan kwenye hichi ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa Esma Pranam kujihusisha na kile ambacho kinaendelea kati ya mzee Abdul pamoja na mama Dangote. Of course, mambo ni mengi kuna mambo ambayo yanaendelea, muda ni mchache, lakini pia nikwambie kwamba kimeumana sana sana sana. Sasa sikiliza, hakikisha una subscribe kupitia Kim Media kwa sababu hii ni simu yako pekee kabisa ambayo inakusogezea matukio yote makali ya kiburudani. Unakuwa una enjoy kidivo, yani unakuwa una enjoy vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri kama safi OG, si ndio? Zile stories zote kali, matukio yote makali tunakwenda kusogezea kwa muda sahihi pia kwa wakati sahihi. Alafu wewe unapata time yako nzuri kabisa ya kuangalia kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako. Lakini pia hakikisha kila ambacho utakuwa unakitazama kushare na kijiji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Sasa mwaka huu 2021 tunahakikisha kabisa na kumilikisha burudani ya kutosha kabisa, lakini pia nakuhakikishia kwamba nitakupa kilo moja ya burudani. Of course, sasa unapozungumzia kilo moja ya burudani kuhusiana na mastori yote makali exclusive, story ambazo zinakuwa zinatokea ama zinakuwa zina happen kupitia viwanja vyote, yani 254 255 kokote kule ambapo vitu vinakuwa vina happen, basi tunakusogezea ili mradi basi uweze kupata mastori yote makali alafu uweze kuenjoy vizuri kabisa. Nyuma mike naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako, asante pia kwa timu nzima Team Media. Karibu sasa. Yes ebana, mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii na mambo yamezidi kuwa moto, yani mambo yamezidi kupamba moto kutana na kile ambacho kinaendelea. Of course, sasa hivi Esma Blanam baada ya kujionyesha kuwa yuko dhahiri kabisa kuendelea kumdidimiza mzee Abdul. Sasa hii imetokea baada ya kuposti picha ambayo yuko na mama Dangote, lakini pia kuna cheni ambayo amevaa mama Dangote ambayo inasemekana kwamba ni cheni ambayo inagharimu pesa nyingi sana za Kitanzania. Kwa hiyo kile ambacho amekiandika Esma inaonekana kabisa ni kejeli kumkejeli mzee Abdul, na hii imetokea baada ya mzee Abdul kuposti picha ama kuposti video kupitia IG yake kimonyesha yuko anafanya tangazo. Yani lile tangazo sio kama ameshapokea hela, hapana. Kuna namna fulani hivi ambayo watu huaga wanafanya kwanza kazi, alafu yule mwenye ile kazi akiona akipenda ndivyo ambapo biashara ianze. Sasa mzee Abdul alijaribu kufanya tangazo fulani hivi la Coca-Cola, yuko kama anakunywa kinywaji cha Coca-Cola akawa anakisifia na nini na nini. Alafu mwisho wa siku baada ya kuonekana ile video tukamwona kabisa Esma Pranam akaenda kuposti picha akiwa na mama Dangote, lakini pia anaisifia cheni ambayo amevaa mama Dangote. Sasa kwa namna moja ama nyingine tukaona kabisa hapa kuna kijembe ambacho kinaendelea ambacho wanamzungumzia mzee Abdul kwa kile ambacho kinaendelea, hususan sasa hivi mzee Abdul yupo katika hali mbaya sana ya kimaisha. Sasa kupitia IG ya kwake Esma Planums ameandika kama hivi: good morning, nikiwa na shoga yangu mama Dangote wa ukweli, nikimjaza ili anipe huu uzito wake shingoni, nitese na mimi mtaani, naomba mnisaidie aniazime nivae leo Jumatatu mpaka Jumapili. Sasa kile ambacho amekiandika tu inaonekana kabisa kuna namna fulani hivi ambayo amemhusisha sana mzee mzima Abdul kwa kile ambacho kinaendelea. Of course, kama unapojua bana, kuna namna fulani hivi ambayo mtu anaweza kumsema mtu kutokana na kile ambacho anakiandika ama anakizungumza. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine watu wakasema kwamba yes, kinachofanywa sasa hivi na familia kwa kama mama Dangote ni kufulu sana, kwa sababu mzee Abdul sasa hivi anapitia katika maisha magumu sana. Lakini pia ukizungumzia miongoni mwa kitu ambacho anakifanya mzee Abdul, issue hii ambayo ameanza ya kuposti matangazo kupitia IG yake, ni vizuri sana familia kwa Diamond ikamsupport, hata kama wanamwona kwamba ni mtu ambaye sio ndugu yao na nini na nini, lakini wangemsupport angefika mbali sana, kwa sababu mngono pia washikaji ambao wamesupportiwa na akafika mbali ni Uncle Shamte. Uncle Shamte biashara zake nyingi sasa hivi anafanya kupitia IG yake na zinamuingizia pesa nyingi sana kutokana tu yuko karibu na familia kwa Diamond Blanam. Lakini pia nguvu ile ya Diamond ambayo ameitengeneza kwa mama yake na mama yake mwenyewe mama Dangote akaitengeneza kwa Uncle Shamte, basi ndio ambayo inampa mafanikio makubwa sana Uncle Shamte kwenye Instagram page yake ama kwenye IG yake ambapo anaingiza pesa nyingi kubwa sana. Lakini sasa hii
nguvu ingehamishiwa kwa mtu mzima Mzee Abdul, basi mambo angekuwa mazuri sana kwa Mzee Abdul. Na kama nikukumbushe kwa siku hizi nyuma, kwa kuna zile stories za kusema kwamba Mzee Abdul alikuwa anapitia katika situation mbaya sana, alikuwa na mawazo, alikuwa mizoofu kutokana na mawazo mengi ambayo yapo kichwani mwake. Lakini pia inawezekana kabisa mzee bwana yuko katika hali mbaya ambayo anahitajika asaidiwe, na hii inawezekana pia Diamond pia mwenyewe anatakiwa angalie kwa namna fulani hivi. Inawezekana pia akawa anazikosa baraka kutoka kwa Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul mwenyewe alisemaga kwamba kama ikitokea atafariki, basi hata Diamond asiende kumzika na nini. So ikawa kama laana fulani hivi. Kwa hiyo inabidi jamaa kwa maelezo ya Kurungwa ajaribu pia kumrudia tena mtu mzima Mzee Abdul, ili mradi basi afanikishe kile ambacho kimesemwa na Mzee Abdul kifutike, ama zile laana ambazo amepewa zifutwe kabisa, au sio? Hapa ni zaidi ya story right now, unaipata kupitia Kim Media sehemu pekee kabisa ambayo tunakusogezea vitu ambavyo vilikuwa bora na vizuri kinoma noma. Hakikisha pia umesubscribe, kwa sababu point ya msingi ya kusubscribe unajiwekea nafasi nzuri ya wewe kuenjoy kilicho bora na sahihi kwako. Lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu na kwa nzuri tam safi OG. Utaniuliza kuhusiana na habari nzima ama mchakato mzima wa kulike na kucomment. Mimi nakwambia kwamba ruksa kabisa kulike na kucomment kile ambacho utakuwa unakisikiliza pia na kuitazama kupitia Kim Media, kwa sababu hii nafasi yako ambayo tumekupa, si ndio? Alafu na kwa nzuri tam safi OG. Always ananitaga ze young presenter town. Yeah, Budon OG all the way from PNP Pomada Pose, young presenter kama ka na hakikisha na amirikisha burani ya kutosha kabisa katika mwaka 2020. Mimi ni Otman Rogers, makipaza sana kwa timu nzima Kim Media. Kwa heri kwa sasa.